jioni. Umepoa? Umepoa? Msukuma umepoa? Hii ni Nissan. Namba mzigati. Mwijaku. Toyota, Toyota. Angalia plate number Mwijaku. Plate number hii. Ngoja kwa sio hii. Hizi hapo onyesha hizi. Hizi hizi. Leta soma soma plate number. Jamani. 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 Doctor. Doctor Msukuma. Doctor Msukuma. No, no. Lazima wajue. Lazima wajue. Doctor Msukuma. Hii ni 0 kilometer. Doctor Msukuma. Naingia ndani. Naijaribu. Hii ni gari mpya. Naingia ndani kuijaribu. Ah. Na kuna pochi hapa. Kani kabisa. Zote za kwako hizi. Umepoa. Umepoa. Msukuma umepoa. Umepoa. Umepoa.